Karibu katika mfumo wa kielektroniki wa kitabibu na ulipaji wa huduma za matibabu kupitia kadi unaotolewa na benki ya CRDB na kampuni ya GPITG Limited. Mifumo hii inawasiliana na kutegemeana ambapo mfumo wa GPITG huchukua taarifa za mgonjwa na kutengeneza bili inayopokelewa na mfumo wa benki ya CRDB kupitia point of sale. Cashier anachanja kadi na kuingiza namba ya siri. Muamala ukikamilika, risiti inachapishwa na kupewa mgonjwa. Kumbukumbu namba ya malipo kutoka kwenye risiti ya benki inahifadhiwa pia kwenye mfumo wa hospitali kwa ajili ya kufanya reconciliation. Malipo yanaweza kufanyika kupitia kadi zote za Visa, Mastercard, China Union Pay kutoka sehemu yoyote duniani pamoja na kadi maalum za hospitali. Taarifa za malipo kutoka benki ya CRDB zitachukuliwa pia na mfumo wa GPITG kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za mgonjwa.